Abawasiri abarenge numurai bwenza senseme ya kirivi bakorawa no muwasiri za chuma muwasiri kibujumba murukomeno yore muwasiri bo basombyemo no chipara ni gabono banyare ba tabana ni gabo ato kwegena no gosemere numurai bwenza Dr. William Ruto na jikoreta munjuru ya sense ya Kenya. Tuna imani ya kwamba tuko na rais mmoja katika nchi yetu ya Kenya na si mwingine ni Daktari William Samoe Ruto. Na hii Kilifi hakuna gavana mwingine, gavana ni Gideon Maita Mungaro. Na wale viongozi wote ambao wako ndani ya Kilifi, sisi tutashirikiana na rais kuhakikisha zile ahadi ambazo aliziweka katika taifa nzima zinafikia wananchi. Hiyo sisi ndio kazi yetu. Mheshimiwa Rais, barabara kutoka hapa Mtwapa mpaka pale Malindi inatengenezwa ikiwa na dual carriage ya 7 kilometers kutoka hapa mpaka pale Kilifi. Katika barabara hii a new program inaendezwa inaitwa non-motorized transport. Itahakikisha wananchi ambao wanatembea hapa watakuwa na leni yao yenye watatembea. Tumeomba wale kwa wizara yangu inawaomba wale wote wako na boda boda. Tunaomba kwa heshima ile njia wananchi wanatembea kwa mguu tuachie wananchi watumie hiyo na sisi tutumie barabara na makari zile zingine. Kwa sababu tunapoteza Your Excellency over 1,000 people motorists every year ambao wanagongwa kwa sababu hakuna njia yenye watu wanakanyaga kutembea. This new policy ni kuhakikisha kwamba barabara zote zinajengwa iko na non-motorized transport. Na mpango yetu ni kuhakikisha hapo baadaye mbali na kuwa na barabara ya kutembea kwa mguu, lazima pia tutengeneze njia ya baiskeli. Ndio wananchi wenye wanatumia baiskeli wakue na njia yao ya kutumia baiskeli kutembea katika mabarabara zetu. Sio hapa peke yake lakini Kenya mzima as a national policy. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni muhimu sana si tu kwa mambo ya utalii lakini kwa biashara zote za sehemu hii. Na najua hii ni awamu, bado barabara hii itaunganishwa ili iweze kuunganisha nchi ya Kenya na ya Tanzania. Kwa hivyo zoezi hili ni zoezi muhimu la kuinua uchumi wa sehemu hizi. Hata uchumi wa madini, uchumi samawati, pamoja na mambo ya baharini ambayo iko kwa wizara yangu, haiwezi kufaulu bila barabara.